Serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko ndani. I'm inside. Hii serikali sinilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusoka hata inchi moja. Wale rais ameleta, tumewakaribisha, tufanya kazi pamo. For one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pala rigiji ni chuma. I want to say all politics is local. Na vile unasema mwana natebea, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided. Wewe naona huko na bahati, naonanga ukisema watu waungane, hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. Deputy President Rigathi Gachagua fumes at the people who think they will get him out of the government. Talking in a burial in Trans Nzoia County, Rigathi said he is there to stay. For more of this and other developing stories, keep watching Alakara TV. Family man, a father figure, a man who loved everybody, a guy who was ever jovial. Tunasema uende salama. Hao watu Lusaka amesema usalimie, wasalimie pia nimesema the same. Sisi tumeshukuru sana kupata nafasi kuja na familia, na kila mtu kumuaga huyu ndugu wetu, ambaye ni kiongozi wa maana sana, ambaye tulimheshimu na tumemwenzi sana. Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana. Nitakuwa nikitoka hapa naelekea huko kuwakilisha serikali, kuomboleza na pia kuangalia mipango ile inaendelea. Na kwa hivyo I would like to request all of us to stand up. We observe 1 minute silence in honor of those 17 children who have lost their lives. Thank you very much, Mrs. Victor Okioma and your children. I've come here as a friend of the late Victor Okioma. Our friendship spans over 35 years. Victor Okioma was not just a good friend, but a colleague in the then provincial administration. And a great man, a humble man, an amiable man, a very happy man. And I came here because of friendship. Victor Okioma worked with us, and it has been said, tulikuwa paramilitary pamoja for 3 months, and between him, myself, and Governor Lusaka, tukakuwa marafiki zaidi mpaka ile siku amekuja kuaga dunia. Na tulikuwa tunapendana. We used to share jokes. We used to discuss government. We used to discuss public service. And I want to salute the late Okioma for his distinguished service for the Republic of Kenya. Kwa kujitolea kwake muhanga kuwatumikia wa Kenya. Victor Okioma rose from a district officer all the way to be the secretary in charge of provincial administration. After I left the public service and ventured into business, I used to walk to his office in fourth floor Harambe House for a chat, and we remained friends for all the years. I want to salute Victor Okioma kwa ile kazi amefanya akiwa CEO wa Nakada, ya kupigana na dawa za kulevya na pombe haramu. And I want to appeal to Nakada because I work closely with you kwa hiyo vita. Please uphold the legacy of the late Victor Okioma kwa kuendelea na hiyo vita. Na ningetaka kuuliza Nakada and all our
Yese kamba kwa hii vita na pombe haramu. Tulikuwa tumeanza vizuri lakini tumeanza kulegeza kidogo. I'd like to ask to our administrators and security chiefs across the country working with NACADA and our office, let us fight drugs and illicit brew. And if nothing else, in the memory of this great man. Mimi ningetaka niseme, as the senior most now member of GAO, I want to salute officers of the National Government Administration for their service to this country. The National Government Administration is an important pillar of any government. After change of government. Even when we came to power, most people in our government, from the president downwards, were a bit hesitant to embrace the National Government Administration. Because at a certain stage, they felt they had been used in a negative way. And I did persuade the president that this is a good arm of government. They just need to be anchored properly. Na kupewa nafasi ya kufanyia watu wa Kenya kazi. And I did allow us, the president, to allow us, and we worked with Osea here, atupatie nafasi to prove ourselves. Na tukapewa kazi of registration of farmers. And the National Government Administration registered 6 million farmers in less than 2 weeks at a cost of less than 300 million. Whereas a consultant had asked the Ministry of Agriculture to pay them 12 billion to register 6 million farmers in 5 years. And then the president was persuaded, and he is now very happy with the National Government Administration. I want to ask all our officers, please live true to your calling, kama huyu mungwana amelala hapa. Tuwatumikie wa Kenya, tuwafanyie kazi. Na tuwasikize. Na wale muko chini kuanzia assistant chief, kuja kwa chief, ACC, DCC, county commissioner. Musiambie rais ama mimi ama serikali ile tunataka kusikia. Mutuambie ukweli vile raia wanasema. Hiyo ndio kazi yetu. Don't change when you do your intelligence report. Tell it as it is, because hiyo ndio mtasaidia serikali. So I want to say, as we escort the late Okioma, that we have lost a very dedicated public servant. And Mama and the children, we condole with you. We share your pain, because we too have lost a great friend. And the issue that has been raised about Deborah, who is a physiotherapist, I'll make sure, as per the wishes of the late Okioma, amepata nafasi ya kazi within the next 1 month. Ndio tumheshimu huyu ndugu wetu. Mama and your children, you know I'm a great friend of your family. That friendship has not died because Okioma is no more. I'm a friend of your husband. I'm a friend of your father. If there is anything that you think I can do for you, please feel welcome. My home is your home. Na sisi family angao tunapendana sana. Juzi tulikuwa tunasindikisha Lawless Rene hapa, another great friend of ours. See my former colleagues here, Wilson Wanyanga, Wilson Nyagwanga, Henry Obino, Frederick Shisia. These are all great men. And Bwana Lusaka and Bwana Natebea. Musikubali, ile ujuzi tuko nayo ipotelee kwa kijiji. Sasa nyinyi mkiritaya, murudi kwa kijiji, mutakuja kusumbua watu hapa kwa kijiji. Ile umaarufu muko nayo, na maarifa, an experience, we need it for this country. Na mimi nataka kupongeza watu ya Trans Nzoia kwa kumchagua George Natembeya.
Tangu wakue governor hapa, kumamadiliko hakuna. Because he has a lot of experience. Na huyu unatebea, he was mentored by the best, the late John Mechoki. Hata huyu Lusaka alipitia kwa Mechoki. Mimi nilipitia kwa Geoffrey Karithi, wengine tulipitia kwa Kaguthi, wengine kwa Otwala. I want to ask administrators, don't allow that experience to get lost in the village. Kujeni kwa raia muulize kazi, kazi iko mingi. Viti zingine mingi iko wazi, sahi. Si ndio? Si wengine ni ya kwenda nyumbani. Au watawala wasikae tu. Let them come and seek offices and continue serving the public. Because the government invested a lot in training you, you learned a lot by working all over the country. At 60, you are still energetic. Bwana shizi ya usiende huko kukaa tu kwa kijiji huko Vihiga. Angalia, angalia mahali, ukiona kiti pahali mwenyewe haja kalia vizuri, we keti. Siiko namna hiyo? Hey, don't allow what you know to just go to waste. And the few public administrators wamepata nafasi ya uongozi, kazi inaonekana. So hata wewe bwana tabia nimeona unasukuma maneno sana hapa Western. Endelea sukuma. Iko makosa gani? Sukuma, panga maneno yako. Panga. You never know. Na usiambiwe na mtu ati iko experience inatakikana ya kuchaguliwa. Hii ya public service is more useful. Hii ya public service is more useful. Most of us who rose from a district officer all the way to where we are today, we have a lot of experience. So wacha kila mtu atafute nafasi pahali kuja saidiane na raia. And public administrators will make good leaders. Na wale wamepata nafasi, wamefanya vizuri sana. Huyu Kenneth Lusaka, alienda pale, akakuwa governor one time. Along the way, akasahau all politics is local. Akaanza kuenda kando na vile watu yake wanaenda akatupwa nje. Kuenda akarekebisha, akarudi pahali watu wako, akarudishwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema mwana natembea, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona huko na bahati, naonaga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria, because natembea si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni mkabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu wa mlima waungane. Ukabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na ya Kenya wengine? Unataka mlima iungane ziungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndiyo mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali sinilipigania. There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusoka hata inchi moja. Wale rais ameleta, tumewakaribisha tufanye kazi pamo. For one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale rigiji ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka kwa Kenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, work together. Because this is our country, na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country, and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that, because
That is what origins do. Lazima mkate pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia kwa sababu mimi sita nataka nikimbie huko Nyeri. Niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue bahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wa Kenya wamesema kwa kauli moja, hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Tutatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuja nipatie nyinyi. Same day, ikipatikana asubuhi, mkuja mchukue saa nane. As it is, we have a problem. Madeni, chungu nzima. Mishahara ya walimu, chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, the governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmelia mambo ya walimu, MCA. Juzi tumeandika 56,000 teachers. Again, wale walikuwa meandikwa interns, we are going to convert them kwa mambo ya JSS. Of course, the demand exceeds supply. We continue working on it until we get into a good position. Mimi niseme nikiwa hapa Transoia, tunafurahia vile mumevuna mahindi kwa sababu mlipata ile bolea yetu ya subsidized fertilizer. I know muko na challenge ya dryers, ndio? So that is what we are addressing to make sure mtaweza kukausha mahindi ili iweze kuwasaidia. Mambo ya usalama hapa Transoia imekuwa nzuri. And I want to thank the governor and the leadership. Sababu Transoia is cosmopolitan and there is a lot of peace among the various communities. And vile Onyonka umesema, vile governor amesema, the fact that Okioma anapumzishwa hapa is a testimony that the Omuhusii have accepted Transoia as their home. That is the way it should be. That is the way it should be. And we are very happy. So wale wakisi wako hapa, wakikui wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa diyo kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile wakikui wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa diyo kwenu. Muketi hapa na mukai na hii watu, muwane, muzahane na muendele. Siiko na muna hiyo? Kule hakuna mashamba hana kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Transoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano. Ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity. Huyu aoe yule, wazae walete rangi mpya ichanganywe itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. So finally mimi ndio nimalizie niseme ya kwamba MCA umeniomba mambo ya barabara, atiwekwe rami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambia nitajenga hiyo barabara, ni uongo. Lazima niende, kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume maijinia, ndio nikujibu. Ama unataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time, simtanipigia ndulu. I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani. NEREC through national government through NEREC itoe kiasi fulani tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma nimdanganya nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma nimdanganya itawekwa rami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Kwa sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi nimeshukuru mambo ya kahawa, senator amesema tuko na pesa ya cherry fund iko hapa kahawa Transoia. Madeni ya societies tuko na pesa ya kulipa, tutaendelea. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana na wale wote wamekuja kumsindikisha huyu ndugu wetu, we want to say thank you. Huyu ndugu wetu aende salama, Victor Okioma,
kama ni sisi tungeulizwa tungekaa na wewe siku mingi lakini Mungu ameamua na sisi hatuwezi muuliza Mwenyezi Mungu swali ile tabaki ni sisi kuheshimu familia yako na kuketi na familia yako na kusaidiana kwa hivyo wale wote wamekuja kumsindikisha wa brother here Victor G. Okioma a great administrator a distinguished public servant a loving family man a father figure a man who loved everybody a guy who was ever jovial tunasema uende salama au watu msaka amesema usalimie wasalimie pia nimesema nasema sisi tumeshukuru sana kupata nafasi kuja na familia na kila mtu kumwaga huyu ndugu wetu ambaye ni kiongozi wa maana sana ambaye tulimheshimu na tumemwenzi sana. Thank you very much. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana. This is Olakara TV.